Mimi na maboys wangu tuliingia kwa church na manduvi. Hiyo kitu kwanza ilikuwa noma. Hebu kwanza watch this clip. Kanifunza mengi mengi hadi subira. Wengi wasitoka wakiona chifa maraisa ko area. Mimi nazitoka tunashukuru niko hai niko area. Basi mikono juu kaza pasta. Na shetani yako chini kama dasta. Tingiza mguka haina plaster. Tuzitoke twende fast. Nasikia kuzito. Nasikia kuzitoka. Juu ya kule nime to. Juu ya kule nime toka. Badang. Wachanidu. Wachanidu. Leo ninapata bibi. Bitima. Kama Daudi. Brabadang. Wachanidu. Wachanidu kama Daudi. Badang badang badang. Wacha nizitoke. Nizitoke. Wacha nizitoke. Nizitoke. Wacha nizitoke. Nizitoke. Wacha nizitoke. Nizitoke. So I know it looks stylish, it looks yani ni fashionable, yeah, si manzo wako ni wanoma, but this is actually what happened. So I know tunafaa kuongelea story ya transport, and this is part of the transport bit that we need to discuss. So si tumeshapanga, eh, wasi wameku promise, wasi walikuwa wameni promise, eh, nitakupea gari, eh, niko na mabeshi wawili walikuwa na Range Rover za red. So tulikuwa tumesema sisi tutachukuliwa na Range Rover, eh? Sawa. Mimi niko nataka kabisa. Eh, Lava alikuwa amedecide anataka Range Rover. So mimi niko na wasi mabeshi wangu wawili wako na Range Rover. Kwanza za red, niko like, hey, what a coincidence. Eh? So manze nimepigia J Blessing, nikamwambia, hey bro, niaje manze, hey, hiyo range yako inaweza niaje come through for my wedding. J Blessing alikuwa game kabisa, akaniambia, hey, hiyo lazima manze, lazima nitatokea hiyo day, mimi nitakubebea wife yako nini, hata naweza kupea gari na nikuwekee mafuta wote after two dere. So nikajua, ah, Kemosi ni dere, na ndio msimamizi, hata itakuwa poa. Kuzi hata i-drive, Rachel kwa hapo, Lava kwa hapo na, you know, someone else, you know, yeye ndio atamwendea. Alafu nikakumbuka, ah, Calligraph. Calligraph, kuna time flani tulikuwa tunapata na Kayole wakati nilikuwa na studio huko. But hatukuwa tight, alikuwa naongea sana sana na besti yangu anaitwa Naf. So, mimi nikakol Calligraph. And also Calligraph. You were just trying to walk. Lava gari zinafanana. Mimi nikakol Calligraph, nikamshua, hey, manze ni aje. Tulikuwa tumeshoot pia kitu. Nikimu anakol. Anakol at the right time. So tulikuwa tumetoka kushoot kitu pia na Calligraph, ile kitu ya tulikuwa tunaongelea sana. Oh yeah, ile job flani. Na so tukiongea ka, ah, tuka, eh, hey, so nikajua Calligraph sasa tushakuwa maboys. So mimi nikakol Cali na mwambia, "Eh, hey, niaje? Eh, hey, gari niaje?" Akaniambia, "Eh, hey, sawa basi gathe, tuta. Eh, hey, ita come through. Wewe uniambie tu unikumbushe." So I think Calligraph akakuwa busy. Yeah. I think alisahau or something. So I think the previous day mimi na mkol alikuwa busy. Yeah, hapo anapatikana. Hapo anapatikana. So, hey, the worst thing happened. So ndo hii gari ya Calligraph haipatikani. Yeah. But at least tuko na ya J Blessing. J Blessing iko. So Kemo ameshonga na J Blessing, they are going to meet. Oh my god, usiku. Usiku J Blessing sijui akitoka wapi. Sijui akitoka wapi gari yake kapiga. You see what happens? Yani umepanga wedding, you have big dreams, sometimes not everything works according to how you want them to work. So J Blessing nikamwambia, "Eh, niaje bro, sasa gari?" Akaniambia, "Eh, gari iko. Sasa ni usiku tumeongea." Saa 6 akakol Kemo anaambia, "Bro, manze gari ime break down. Sasa niambie kabi ama tuduaje." Lakini akasema nimeita make. Akaita make usiku wakaibeba wakavuta hiyo gari wakaipeleka garage. Yeah. Gari wakajaribu kuifix haikuwork. Yeah. Asubuhi 5 bado wako like, "Ah, bado gari ita happen." By then alikuwa hopeful itakuwa fiti. Ai wapi? Gari haikuwork. What? So, if you know Jay Blessing, hiyo time ni hiyo time gari yake iliharibika. Ilikuwa ndio time zizi tunafanya wedding. Wedding, yeah. So, Kemo ananiambia asubuhi after amekuja kwenyu. Hey, manze bro, hauna gari. Hakuna gari ya bride, na wewe hauna gari.
So kulikuwa na hiyo, alafu kulikuwa na magari zingine, I think Prado mbili. So hizo zilikuwa zipo. The Prado was an emergency. Oh, but actually kuna Prado ya best yetu, but it didn't happen. Hiyo kuna ile ya nani ya best yetu fulani, yeah. Alikuwa na Prado but hiyo ilikuwa ibebe wazazi. Ilikuwa ibebe wazazi. Yeah. Yes. So tukasema hiyo ndio inaka itabeba mili. Na itabeba bridesmaids. Yeah. Haya nikamcall kwambia, "Hey, sasa change of plans. Hakuna wazazi unabeba unalibebea bridesmaids." Alafu kuna best yangu tulikuwa naye Primo, alikuwa yesa hii ni MCA wana huko kwa kila mili. Yeah. Ai nikafikiria by the way kuna time fulani alikaa mingi na Prado, nikamwambia, "Hey, ile Prado yako ni aje?" Hey, itabidi. Na actually he was to come to the wedding. But so, he was just to come. To come, yeah. Nikamwambia, "Sasa gari yako ndio inabeba bride." Yes. So gari ya huyo best yangu Prado ndio ilibeba sasa mili, na ile Prado nyingine ikabeba bridesmaids. Yeah. Lakini kumbuka mimi niko kaskari, sina gari. So gari zote nika zimetumwa this side. Side ya mili. Yes. So nilikuwa tu nimebaki na Mercedes moja yenye ilikuwa ibebe. Simi nilikuwa nimebeba na Range Rover. Ilikuwa ibebe maboys. Yeah. So nilikuwa nimebebe na Range Rover. Alafu maboys wabebe wengine wabebe na Mercedes na wengine tubebe nao kwa Range. Ya nani? Ya Jay Blessing. So kufika hapo Mercedes imekam. Lakini sasa nikaangalia nikaona, sasa hapa maze, tutachezaje hii? Mm. Sasa mimi na atimi na siwezi ingia kwa Mercedes niache maboys wangu sijui waende aje church. Yeah. Cause church haikuwa faa, nikahaskari na church iko Ruiru. Yeah. So mimi nikaambia maboys, si tu make kitu fun. Si tutoke, tutembee, either tupande Madrid. Imagine walitembea like they walked to nini. Na ilikuwa inakaa fiti. Nikaambia, "Sio mingara masuti. Shuma irare dani. Ishe kwa kazi ya." Yeah? Shuma imekura kutu siku migi. Siku ni migi. Leo irare dani. Hey, tuli stop show. Kawaskari. Tumengia hapo kwa Superman zetu na ingia tuna bounce hapo, tunashutiwa na makamera, tuko na masuti. Nika brush tu tulibeba kakungarisha viatu hapo inje ya church. So nikaambia manze tufanye hivi, tutembeeni kwa road. Hii gari, hii Mercedes iko hapa ibebe watu wa kamera. Yeah. Sisi tutembee. So sisi tumetembea manze, ilikuwa inakaa ma short noma za master row. So tulifika kwa stage, tulikuwa tupande ma 3. Eh. Ai tukaona ma 3 tena ina bo. Eh. Nikaambia manze tuchukue manduthi. Tukaenda hapo hadi tunabage na wase wa nduthi, ewe tulipishe so. Hali hapa. Operator hii yashika na kuacha. Iko hapo ndio. Eh? Sombe. Ingieni kwa ndani. Ati 150. Ni sawa? 150. Ni gana? 150. Asamani. 150 basi. Eh? Tosha hali hata. Huku maa toa ya gari ya. Ni sawa? Eh? 120. Sawa. Hii gari ni hapa. 120 tunaenda kama 120 tunaenda. Wapi hapa? Wapi hapa? 120 tunaenda. Wanasema hai unajua ni 150. Tukakataa tukamwambia basi acha tuingie ma 3. Wakatuambia basi leteni hiyo so. So unabageno ni wedding. Tunabageno na wedding day. Haje mko mna happy. Sisi wedding ni ma stress. Sasa tumechukua manduthi. Like sasa ni nduthi yangu ndio ya kwanza. Vika road, eh? Highway, ma slow mo shorts, eh? Ndio sisi tunaenda na manduthi tuko like, "Yo, you see me rolling." So, tukafika sasa church, wasi waliona ikiwa vako noma, wakafikiria hii kitu tuliplan from day one. God will really come through. God will really come through, and that's it. By then, as I could mention, glory of God ikiwa hapo. Yani, things will just happen. Hata yeah. Usi worry, usi stress. Kitu inaweza kaanika ita flop, lakini glory of God ikiwa, things will happen. There is some free advice before tuendelea na story ya transport. Kuna free advice tulipata like 2 nights before our wedding. Tulienda kwa mabishi yetu, wakatuambia, "By the way, wedding yenu ni wewe," tukamwambia ni sato. Wakatuambia siri moja tulilearn. On the wedding day,
msikubali kitu iwakasirishe. Yes. Just even maintain on the even a week to maintain good vibes. So mimi nilikuwa najua gari hazijawak, no, let's make fun of it. Yeah. Wacha tujibambe nayo. Yeah. So nilikuwa nisha decide nothing is ruining our mood. Yeah, nothing even the bad whatsoever. Cake. Even the bad cake to check about it. Yeah. So that's one thing you need to, you know, to learn. And on the wedding day, always go with the flow. Ukiona kitu haiwork, usijistress, usikuwa like, "Oh my god, I wanted such a dress." Nilikuwa nataka like ya just tweak avanyo. No, don't stress yourself. The wedding is going to happen. Yeah. Either ukwe na dress ama usikwe nayo. Mimi najua hata wase wengine wedding zao wase wadeko walikataa kushow up, wase attend. As in things happen on your wedding day, like you see for us we didn't have transport. But let me all the advice, always panga yourself with the transport. Don't kwanza for the lineup parents, no, just get your transport. Kuna wase wengine kufanya hizo money ni executive. Yeah. You know, cars and stuff. Do that, because that way you might not be disappointed, because you know, things come up and people change their minds ama you know wanashindwa kukamata for the wedding. Yeah, ama gari zao zinaharibika, but unajua kiwa kampuni they will give you another car. You get it's not that say a kampuni inakuanga na pressure ile unakupatia for some specific hours, so mnaharakisha umpeleke photo shoot mnaambiwa but one hour. Yes and that's the other story. I know there are some people who love having synchronized weddings. Maybe wanataka tu Mercedes Benz kwa line up yao ya magari. Maybe wanataka tu Range Rover. So it means you have to spend more money. This is how people end up, you know, spending a lot of money on weddings. Na unaweza pata msee, but they, if they love cars and that's been their dream, what are you doing? Go for the highlight. Well, let that be your highlight. If that's, you know. You know, the best thing about a wedding, make it yours. Yeah, personalize it. Personalize it. Like, kama mimi napenda magari, mimi I'll make sure magari zime come through. Yeah, when it comes to transport, by the way guys, you need to be very careful. Kuna gari zingine utapewa, msi atakwambia mimi nitachukua mamako asubuhi na wazazi niwalete kwa ground. Mse ama umechukua umehaya hiyo gari venye lava nasema umehaya gari for the day mpaka sema hata tu ama whatever time after hapo ukute, beshte yako mwenye aliendea wazazi, ya naishi Thika Road na wedi niko Thika Road, wazazi wanarudi Dandora. Yeah. Watarudishwa na nani. So you see, so you need to plan yourself vizuri and know after wedding. Wazazi, watu wote akina shosho watarudi aje. Especially kwa walikuwa wamepewa gari na si gari ya kuhaya, watarudi aje. Always consider that. Yeah. Yes, usisahau your part. That part is very, very important. Very, very important. Yeah.